Piga nyuma. Tusikilize, tusikilize. Imeandikwa congratulations angel glory to God. Soma kwa sauti kaka, imeandikwaje? Congratulations angel glory to God. Imeandikwa congratulations angel glory to God. Lakini congratulations wengine hata makofi wapige. Congratulations. Kwa kutambua na kuheshimu thamani ya kaka yetu, nipende kaka atuambie amesoma. Si ndio jamani? Kaka yetu amefanyaje? Amesoma. Amesoma kilichoko ndani ya boxi juu ya meza. Atuambie kilichoko humo ndani ni nini? Maana naona tu maajabu ajabu vitu vya melemeta. Kaka tuambie umesoma nini humo ndani? Ni barua, article.